Mambo vipi mtu wangu nguvu, hopeful, kugudi, na hii ni Channel 7 News TV. Karibu kwenye story moto, leo ndani ya Channel 7 News. Ebana, anaitwa Steve O, Simple Boy, mwamba huyo hapa. Leo, akiwa na mbunge Peter Salasya, amepokea zawadi za kutosha kutoka kwa Peter Salasya, mbunge ambaye anamkubali kinoma noma Steve O, Simple Boy. Zawadi za kutosha za ndani ikiwemo kitanda kikubwa na gororo lake, TV kali, na vingine vingi. Ebana, ebu mtazame Simple Boy Steve O namna alivyokuwa amefurahi kuzipokea zawadi hizo kutoka kwa mheshimiwa wa mbunge Peter Salasya. Hii ni Channel 7 News TV. Tu hapa na shanga na hii mtu hapa naye. Nimemjua. Lakini TikTok iko pia. Talala tu pata note. Leo utashika simu. Alea tu dale. So what we do now, we come. We come now, we figure it out. You pick a card? I'm not card. Hello. So, sasa hii kitu kitakapua ile yenye tulisema sasa wakati tunaongea like minute hii. So inakuja hivi na present kwa Steve O. Sio? Imelipwa. Yeah. Chalipwa kitabu. So now if bed is due to tafanya aje. Leta nyuma. I introduce us and I'm in the chair.